Mimi kwangu sijakuja hapa kusifu mtu ama kusema kitu. Mimi nimekuja hapa kuelemisha wa Kenya. Mmesikia Zakayo ameleta broad based government. Broad based government ameleta ya kutufunga macho. Mambo ba? Mambo ba. Nataka tuanze na hawa. Nasikia jenzi kila wakati jenzi. Jenzi walitumwa na Mungu kuja kutufungua macho. Sasa mtoto kama amezaliwa hawezi kukua. Na sisi wa Kenya tuache hiyo upuzi ya kusahau. Tuache upuzi ya kusahau. Nyinyi nyote hapa mnakumbuka kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa huduma namba. Wakati tulichukua hiyo huduma namba, Zakayo mwenyewe alikuja akatuambia hiyo huduma namba inaletwa ndio Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila wa change katiba waendelee kurudi. Nao sasa ametuletea kitu inaitwa huduma. Sasa after 10 years utachukua ID, after 10 years utakuwa unaenda unapanga ride tena, unaenda unachukua ID tena. Hiyo kweli tutaenda kutafuta pesa ama tunarudi kuchukua ID? Kitu ingine, mimi nitaongelea Mkenya yote. Tumeambiwa shule saa yote shule. Zakayo umeshindwa mpaka na kumaneji shule. Shule tunalipishwa tuition, primary school. Kila mzazi kwa mwezi, mtoto shilingi 500. Nashindwa sisi tukisoma hadi saa 2 jioni. Hatuna pesa Zakayo. Angalia hiyo mambo. Na ndio maana tunasema maandamano tutafanya maandamano mpaka wewe Ruto ujue sisi tumekupea kiti. Sisi ulikuja ukaomba kura, tukakupatia kiti, na hakuna siku tutakosa kwenda maandamano. Na tutaenda maandamano, na nitataka mimi niambie watu wa koti Muranga. Haya, malizia honorable member. Nataka niambie watu wa koti Muranga. Kianza na rafiki yangu Dede Nyoro. Dede umepotea. Dede umepotea. Wakati unaona Gachagua akipigwa pale na wewe unadanganywa na Zakayo, piga Gachagua. Gachagua hata pigwa atoke hapo, wewe upewe kiti. Hakuna. Gachagua anatolewa hapo, alete ile grade siwanga. Akisaa weka hiyo grade siwanga. Assignment yako. Assignment yako. Wa Kenya, tuache kudanganywa na wana siasa. Wa Kenya, tusimame tukiwa wa Kenya, na zile shida zinatukura. Watu wako na mashida mingi sana. Mtu asiende apewe shilingi 5,000 ukuje uchoche. Pana, hata ukipewa hiyo 5,000 chukua ukule, lakini usimame na msimamo ya Wakenya. Wakenya wako njaa, na Wakenya wamekasirika, na Wakenya wamechoka. Tunataka kuchukua namba zingine. Atungani hapa, toeni ndani. Songa nyuma. Kabla sijachukua namba